Eleweni maslahi yetu sisi wanasiasa. Dkt. Bashiru anabainisha hayo mkoani Morogoro wakati wa kongamano la wakulima wadogo kutoka mikoa mbalimbali nchini ambao ni wanachama wa mtandao wa vikundi vidogo vya wakulima MVIWATA. Imejengeka kwa wawekezaji ambao wao kama serikali wanaamini kwa ni wawekezaji, lakini sisi kwa hanzetu tunaamini kwamba ni waporaji wa ardhi ambao wanajimilikisha ardhi ili kutufanya sisi kuwa chini yao na kuwatumikia wao. Kwenye nchi yenye uchumi wa viwanda, kama una rasilimali watu wako wengi wameisha kwa sababu labda ya mambo ambayo yanasababishwa na hawa ndugu zetu walioendelea wa nchi za juu, tutakuwa tunafanya nini? Hatutafikia hata mahitaji ya matrekta na mambo mengine. Nilikuwa naomba serikali iangalie swala hili kwa umakini zaidi. Changamoto hizo zilizobainishwa ni baadhi ya sababu iliyopelekea katibu huyo wa CCM kuwataka wakulima hao kutafakari kwa umakini kauli na matamko mbalimbali ya wanasiasa. Msiamini sana matamko tunayotoa yaelewe kwa undani, yapime, yaunganishe kati ya kauli na vitendo ili muone kama kuna ufa kati ya matamko yetu na vitendo vyetu. Uelewa, mtajipima kama mna nafasi katika ujenzi wa uchumi wa kitaifa kwa kiwango chenu cha kuelewa mapambano ya kitabaka kati ya wavuja jasho na wavuna jasho. Kwa upande wake, naibu waziri wa kilimo Omar Mgumba ameziagiza halmashauri zote zilizojengewa masoko na mtandao wa kulima MVIWATA kuhakikisha wanarudisha 65% ya mapato katika bodi ya masoko kwa lengo la kuwezesha masoko hayo kujiendesha. Niko hapa kwa niaba ya serikali, natoa maelekezo haya sio hisani, ni hela halali na za kisheria zinatakiwa zirudi kwenye bodi kwa ajili ya uendeshaji, kwa maana ya usafi, upeke na maji, umeme na mambo hapa pale. Halmashauri zote zilizonufaika kwa kujengewa masoko au miradi yoyote na MVIWATA waheshimu makubaliano ya mkataba na kisheria, 65% hiyo irudi kwenye mfuko, na sio irudi kwa mgia leo, kuanzia tarehe yoyote ambayo mapato yale hayajarudi iwe deni yarudishwe. Katika kongamano hilo, wakulima wametumia nafasi hiyo kumwelezea katibu huyo mkuu wa CCM changamoto mbalimbali wanazokutana nazo hasa katika umiliki wa ardhi, huku kauli mbiu ya ujenzi wa uchumi wa viwanda nini nafasi ya wakulima wadogo ikichagiza kongamano hilo.